Huyu mheshimiwa William Ruto akiwa peke yake hawezi kutengeneza serikali ya Kenya. Sisi tunasema hata mheshimiwa Musalia pia akisimama peke yake hawezi kutengeneza serikali. Tunasema kama watu wa sehemu hii, mheshimiwa William, tunataka tutume wewe. Enda tafuta wakina Wetangula, tafuta marafiki zetu wakina mheshimiwa Musalia, tuhakikisha ya kwamba serikali inaundwa. Nyinyi mnajua ya kwamba hii jamaa ametuumiza muda mrefu. Aliweka wakina Musalia pamoja na watu wengine akatudanganya. Si mnajua alitudanganya? Alafu asubuhi akaenda peke yake huko chini. Yeye akatuacha kwa mataa. Mheshimiwa Ruto, tunakwambia kwa heshima kubwa, tunasema pande hii hatuendi tena. Sisi tunataka Musalia na Ruto na Wetangula wafanye kazi pamoja. Hiyo itakuwa sawa sawa. Na mheshimiwa William, baada ya wewe kuchukua serikali, tunajua watapeli wako tayari kukuja kwa handshake. Wewe maneno ya handshake tena ukichukua serikali, sisi hapana nataka maneno hiyo. Wewe fanya kazi na wananchi na maneno iende mzuri.